Paul Irungu Maina. Jina lingine nikakuja hapa mkanipatia Bulldozer, na yote nikasema ni yangu. Wacha niseme kitu ya kwanza ni furaha, sababu wale watu nilikuwa nimeita nimeona wamekuja times 2. Kwa hivyo hiyo ni furaha kwangu na kusema kuna upendo mwingi. Last time, sitaki kuwachosha sana, sababu ya mmekaa. Last time nilikuwa hapa, nilikuwa naomba kiti ya MCA. Mkanielezea nikae kando kidogo, mkatafuta handsome, mkampatia kura zangu zikakataa kutosha. Nikasema nirudi kwa kazi yangu, lakini tumekuwa tukisaidiana na nyinyi. Hiyo handsome na wapole tunasikizana. Una handsome na mtu mpole. Wewe hata wewe ukiwa hapa unaweza taka mzee ambaye akiguruma unasikia, ama mzee ukigurumia anarudisha analala. Sasa nyinyi mlichagua huyo, mkaniacha, nikasema ni sawa kwa sababu nilikuwa narusha application. Simuenda kutafuta kazi. Si kila mtu anaandika application. Ingine inaitikiwa, ingine inakataliwa. Yangu mkakataa, sikuchoka. Nataka kuelezea wale ambao tulikuwa tumefanya nao kazi. Nilikuwa nawaambia after election there is life. Na kitu ya kwanza nikasema, kitu ya kwanza ni tuwe marafiki. Ukiangalia timu yangu, wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi 2017, unless mmoja ameenda kwa sababu yake, 90% tuko nao. Kwa sababu gani? After sisi kuanguka, tuliendelea na urafiki. Tunaelewana? Tuliendelea na urafiki, wakiwa na kitu yao wananiita, ikiwa na mambo yangu na waita, na tukaendelea hivyo hivyo. Tunaelewana? So, mimi kitu ya leo ningewaomba nyinyi ambao mko kwa hii kanisa ama haya mapadhara, kwamba tuwe marafiki kwanza. Wachana na siasa. Tutafanya siasa nomination, ule kapita apite, ule kaanguka anguke, si maisha itaendelea? Sitanihitaji. Ni kweli? Nasikia mimi nitakuhitaji. Kwanza urafiki hiyo iwe hapa. Na niko hapa, niko na kina Kabuongo, niko na madam Naomi pale, wanaweza kuelezea. Tulianguka lakini tukaendelea kazi pamoja. Wale ambao tulipatia kazi wamefanya ama hawajafanya? Chias wametengeneza barabara, imeisha ama haijaisha? Ayalawan barabara imeisha ama haijaisha? Juzi amekuja ameanza kutengeneza barabara nyingine pale Nyaora, hiyo itaisha ama haitaisha? Ukiangalia completion ile wakati inasemekana inafaa iishe after tumechagua. Kwa hivyo anakuja kutudanganya ama atudanganya? Jambo la kwanza, mimi mkinichagua, mimi najua shida ya maji. Mimi na hapa bidii, ukienda ulize anaitwa Wajambi ama Mama Jambi, huyo ni maishosho. So mtu kusema ati wewe uishi hapo fai hapa, huko ndio kwetu na mimi naendanga nishaki hapo. Unaelewana? Jambo la kwanza ni maji. Niliwaletea maji, nikawapea maji, nikapiga siasa, leo wanafunga maji ili niwaletee maji. This time nimeniambia nilete maji na mimi nikasema no, sileti. Si kweli? Kwa sababu nitaleta wale ambao wanajua kupiga siasa sana, wapige waseme jamaa amerudi, amefunga maji, ametuletea maji na gari zake. Hizi ndizo. Lakini mimi najua maji ni uhai. Ajenda yangu namba 1 sio barabara, ni maji. Water. Ajenda yangu namba 1 ni maji, namba 2 ni maji, namba 3 ni maji. Kwa nini? Tukipata maji ya Kanjo, tunajua kuna cartels ambao wameshikana na watu ya Kanjo, wale ambao wako na boa huu. Si wako na boa huu?
wanafungisha ili nyinyi mwende mnunue maji kwao. Na hii jina inaitwa bulldozer, si ya kucheza. Tutawa bulldoze mpaka maji wafungiwe. Unaona? Tuwasukume mpaka watufungulie maji. Kwa sababu kiangalia niko na properties pale Masimba, mahali panaitwa Patanisho. Ukienda Patanisho kama mko na marafiki, hao watu wanakunywa maji mara 4. Na hiyo pipe inapita hivi inakuja mpaka Kayole North. Shida iko wapi? Shida iko kwa sababu ile uongozi iko pale Patanisho, nikiwa mmoja wao na wengine they bulldoze mambo mpaka wanafunguliwa maji. So hata sisi tutabulldoze na maji fanya nini? Mkichagua muoga mtakuwa na shida hii tena miaka ingine 5. Unaelewana? Niwache mimi niende huko, nitafute ile kitu natafuta, niwalete tusaidiane. Unaelewana? Point number 2. Hatungekuwa kwa hii hapa mahali tuko na social home yetu pale. Ukienda kwa hiyo social home, hao watoto wako hapo ni wetu. Ni orphans sawa, ni wetu. Lakini ni wangapi? They are just 60 na wameoccupy the hall, hiyo hall yote. Mimi nitawatafutia children's home nyingine waende ili wamama tuwe tunafanyia hapa. Unaelewana? Ingine ni basari. Mimi basari zangu hatutapeania kwa gari. Si kuna leaders, si kuna watu ambao tuko na shida. Saa hii tukiambiana hapa, kusema ukweli nani hapo na shida, wewe unajua jirani yako. Tutafanya mpango ya basari ile inafaa. Na watu wanataka kuuliza hawa MCAs ambao tulichagua shida yao ni nini? Kwa sababu ukiangalia uende kule kwa Ronaldo ambayo ni mmoja tu, hawa sasa wanapeana basari 300, Ronaldo anapeana basari 700. Unajua kwa nini? Mkono mtupu. Hata officers usiende wewe ukiwa MCA kumpigia kifua hata kusaidia watu yako hawatasaidika. Nyenyekea, piga yeye kitu akusaidie, akuongezee basari. Na kwa sababu hii ni doza, hiyo kazi tutafanya. Unaelewana? Kuna mambo mengine nataka kuongea. Nimesikia mwingine anaongea Kijaluo, mwingine anaongea Kigamba, na mimi pia niongee Kikuyu kidogo, niwasengenye hao. Si hata wametusengenya? Hao kutuambia ni nini? Mnaijua? Hapo mnaijua? Acha niwaambie. Hii 2017 2022 nilikuwa nataka kiti ya ujumbe kwa sababu nilikuwa nakisikia naweza. Lakini nyinyi watu ambao wa Kayole North, watu ya Central, watu ya North ambao ni wazee na wazazi wetu wakanikalisha chini. Na watu pia wa chama ile ambayo nasimama naye. Wanaambia wewe tuliza Paul kwa sababu mtagawanisha kura. Na mkigawanisha kura, wewe na Meja Kayole hamtakuja kutuambia kitu kingine na msikuja kutuomba kura tena. Tunaelewana? Sasa mimi ni nani? Mimi sina kura zangu, kura lazima niombe. So nikakaa, nikafikiria miezi 2. Jaramu wananipigia simu na waambia hiyo, mimi nasikia ni kama naweza. Lakini nikajua watu ya Kayole North first. Nikashuka, nikasema nasimama kiti ya MCA. Tunaelewana? Ametoa mwaijua. Yadiye, anga ile tigashoka. Tunaona kwa wetao kama koji. Wale no manyaga. Obioka bogwa. Lego obioka na hashon. Keike la kuya dwashio. We yusu. Nigashu tigabile. Tigabile. Nigasokile. Nigasoka. Aka MCAs from MCAs kunyegoro ekafileo. Toni moyo ko mushania. Lego iyo moyo wewe. Ogete tangu waku. Gore ogete goko. Kana nyama. Yile goro.
kuria Digori ethejetwo no ĩtwaiguana ake Digori ethejetwo no mũngĩthiĩ kwao mangĩũka kwanyu no mang'eire nĩguo metĩkie ngũkũyo nĩ nje kana nyama icio nĩ nje mwĩcirie niĩ ndinatiga gĩtĩ kĩu mũke mũneane mũtegĩti ndatiga gĩtĩ kĩu tũnengere menja nĩguo athiĩ na wĩra na mbere 2027 wĩra ũrĩa gũkorwo ndutĩte gũkũ mũhaicie kathĩ nĩtwaiguana twĩ hamwe na reke ndimwĩre andũ arĩa mararegana na ithuĩ nĩ brokers Agĩkũyũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta korwo nĩerĩtwo gĩtĩ kĩu kĩa kũrĩa ka Mũkũnji ndangĩaheanire tondũ nĩaheire Yusuf rĩu ũkĩmũũria onake nĩ kũrĩra arĩraga tondũ nĩtwatunyiwe indo citũ koguo thaa ici nĩtũrona mũndũ ũcio ehocetie hake nĩma moke gũkũ atwarĩrie ndũkera Uhuru atĩrĩrĩ rĩu itũ nĩtũmwendete ithuĩ twĩkaraga Kayole tũrĩaga Kayole tũnyuaga maĩ Kayole tũthiaga kĩoro Kayole nĩtwaiguana twĩkaraga kũ Kayole tũkarĩa Kayole tũgathiĩ kĩoro Kayole tũgakoma Kayole koguo ithuĩ nĩithuĩ tũrĩ mathĩna ma kũndũ kũrĩkũ angĩkorwo nĩaramwenda nĩamũnengere gĩtĩ kũrĩa kwao no gũkũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gitũ. Sasa wacha niwaambie vile nilikuwa nasema. Mimi nasema hata hawa watu wengine tunawapenda. Ndio. Tunasema Maina amefanya kazi. Sio amefanya kazi. Sio amefanya kazi. Ukilinganisha mtu ambaye amekuwa 15 years. 15 good years. Miaka 10 umekuwa majority, miaka 5 umekuwa majority leader, miaka ingine 5 umekuwa minority leader, na yeye mtu ni kusema nini? From governor, speaker watatu ni yeye. Tunaelewana? Kwa hivyo ni mkubwa kuliko member of parliament. Tunaelewana? Na tunaona kwako vile umefanya. Sasa wewe kama miaka 15 hujafanyia hiyo pesa ni pesa yetu na ni pesa ya hospitali. Ikiletwa tukule. Unaona? Lakini ubebe kura yako na akili. Tuko pamoja? Watu watu wengine wananiuliza kwa nini ukienda unauza meja sana unajisahau? Sijisahau. Mimi nataka kufanya akichaguliwa nichaguliwe ndio tufanye kazi pamoja kusaidia wananchi. Na ndio maana unaona wameshindwa ni kufanya kazi kwa sababu hawakushikana na mjumbe wao. Lazima ushikane na mjumbe. Mimi nikienda kwa maji, yeye anaenda kwa barabara. Ndio? Tunasikizana, mimi miaka 2 mimi nashughulikia maji, Kayole yote iwe na maji. Na wewe mjumbe, hii miaka 2 wekea watu wangu barabara. Si kweli? Tutafanya kazi pamoja. Lakini sasa tukipigana, kuna kazi tunafanya. Kuna kazi tunafanya. Ndio hiyo bwana. Wewe ndio ngekuwa mahaka. Ndio. Tunasikizana. Tokarela. Labo hakuna kutia tu maji itakata haya. Mbona haya? Mbona haya? Ni mwana menya. Kwani kana haya? Yule bwana hapo jitarake. Kayole North tushikane tuongee na mtu mmoja. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
ina kwa mima. Wewe? Wewe ndio fight mwetu wenu. Umeseu? Ah, ina watu nimesema. Sasa. Unaelewana? So mimi wacha nishukuru sana na nawaomba kura zenu. Na nitawafanyia kazi. Tunaelewana? Watu walikuwa wanasema Rosa uonekani naonekana. Ile makosa tulifanya 2017 hatuwezi kurudia. Si kweli? Nimeniongelesha, tumeongea na nyinyi na ndio unaona hii tumesema leo ni mama. Na kwa sababu pia vijana wetu wanatusikia kuna siku yao. Tunaelewana? Wa vijana ni wetu, wa mama ni wetu, kwa sababu usichekelee mtoto wa mwenzio. Kwa sababu hata wako ujue atakuwa nini kesho. Jaribu kumsaidia. And so unaona 2017 niliwakununulia tanks, nikawanunulia car wash machine, si ni kweli? Ili waweze kujisaidia. Nikawanunulia mikokoteni waweze kujisaidia. So usichekelee ule na wako haujui atakuwa aje. Tunaelewana? So tutajaribu vile tutawasaidia. Kwa sababu ni wetu. Hatuwezi watupa. Lakini ile tutafanya tutakuwa kama ni wamama tunaona wamama. Kama ni vijana wanaona vijana. Kama ni wazee tunaona wazee. Si kweli? Na kwa sababu sasa sasa kuwachosha sana. Unatulia mnakuuliza. Uko sawa? Aitiwe nani? Meja hata usipomuita na usipomuona atakuja. Sababu si amefanya ile amefanya. Lakini mimi nataka kuombea kura yangu na ya Meja. Hiyo ingine mimi sijui. Unaona? Wewe uko kwa president, wewe ujue mahali utafanya. Sababu tumechanganyika. Si kweli? Unaona? Sasa leo mimi nataka niwaulize swali moja. Unataka mimi nisimame na chama gani? Chama gani? Sasa, sababu mimi sina chama yangu. Si lazima nisikie vile mmenielezea. Sasa mimi niko ndani ya UDA. Na iko watu, iko kitu. Kwa hii mkutano ilikuwa tupatane last week Wednesday. Si ndio? Tukahairisha. Sio mimi niliahirisha. Tulikuwa tumepata hall kanisa kama hii, tukaongea na kiateka, akatuelezea, tukasikizana. But mmoja wetu ambaye pia anataka kiti ni rafiki ya kiateka. Wakati alisikia Bulldozer ndio anaenda, tukamwambia Bulldozer atakuja na vijana, atakuja na wamama, wataipa viti, wataipa kusikini. So, sisi tukanyimwa hall. Sawa? Ndio tukaahirisha. So ningetaka tushukuru sana pastor wa hii kanisa. Sababu ametupatia hall, ametupatia system. So nataka tumshukurie nini? Shukrani. Nado meelewa idea kelele. Kwa idea watelele. Otile simba the goats. Ado no member mtele na. Ado mashagore ya kuneguo. Kweli, tumesema hata kama unataka kiti uoneshe umefanya nini. Si kweli? Noka kesha ni ndio ndo muhoto. Noka kwa twele ya kelele, ndio injetie kwa yeye ana akato. Leo. Noka kwa watu wapatie nafasi. Nichague hii wakati 2027 tutachukua